wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe tu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, inasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia tuandikie sehemu ya comment, unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, karibu tena katika dawati letu la michezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, siku ya leo ni siku nyingine tena imeanza vizuri kabisa kwa klabu ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Bwana, uongozi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young African umeweza kuweka wazi kabisa ya kwamba tayari wameshamalizana na Stefan Aziz Ki kutokea pale Burkina Faso katika klabu ya ASEC Mimosas. Bwana, kiukweli watu wengi sana tunaufahamu uwezo ambao anao Aziz Ki. Bwana, sasa uongozi wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young African tayari wameshamalizana naye kwa mkataba wa miaka miwili. Bwana, mimi naweza kusema kiukweli hii ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young African. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, inasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka hewani. Asante sana.